Kauli mbiu ya maadhimisho haya ya miaka 59 yametawaliwa na kauli ya umoja na mshikamano, ambapo ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu. Ukiitazama kauli mbiu hii, inaendelea kusisitiza swala la umoja, inaendelea kusisitiza mshikamano ili kuelekea kwenye uchumi imara kwa taifa letu. Na mimi niendelee kusisitiza katika umoja, niendelee kusisitiza katika mshikamano kwenye kutekeleza majukumu mbalimbali ngazi ya mkoa, ili kuunganisha nguvu kwa ajili ya taifa letu. Tanganyika na Zanzibar kuungana hapo Aprili 26 mwaka 1968. Katika hili tunamwombea mheshimiwa rais wetu pamoja na wasaidizi wake wote afya njema, na waendelee kutuongoza katika taifa letu na sisi wilaya ya Tanganyika. Lakini pia tuwaombee waasisi wa taifa letu ambao ndio champions wa muungano huu mtukufu, yaani hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, haya ndio matokeo ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu lengo la muungano ni kuleta maendeleo kwa wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la muungano wetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na utulivu na amani ndani ya nchi yetu. Tunaposema muungano, tunamaanisha kwamba ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Sasa hivi tumefikisha umri ambao tumekwisha zoea kwamba ni taifa moja, wala si mataifa mawili.